Ha ha! Nimetafuta sana Mr. Ballot Box. Miaka tano zimepita, mashtaka kwako ni mingi. Je, utajitetea ukiwa wapi? Sikiza. Hii ni blast from the past, nimi got back in 2007. Before that, Kenya was more like a small heaven. After that election, a section of us are still in depression. Destruction around us, nimi cause tension among us. Conflict in politics causing cultures to conflict. Poverty for society, ndio the order of the day. Inabidi kuobei kutoa hongo kwa polisi ama all day utajipata gerezani. Barabarani ajali zimejaa, madereva wajali. Sikuzi kujisaidia ni kila mahali ya dharani kama yawani. Cause iko toilet zimepandishwa bei. Mahindi libio wakatumia petroli kuipika. Crime imeongezeka and that's a direct flight to hell in Kenya. All roads lead to Hague. Mat ni 14-6 but tunarakisho mkaendani wa 6-6. Design ya kampo 6. Ukisusha unashukisho unaambiwa andike jina kwa Basha ya Okampo, utume ICC. Ukienda huko central, watu nalia I can't see. Walipoteza macho juu ya pombe ya ramu. Mr. Ballot Box, usi ni ukosefu wa nidhamu eh? Nijibu ni meuliza swali kwa utaratibu. Narudia tena nasema kwa sauti. Narudia tena nasema kwa sauti. Narudia tena nasema kwa sauti. Staki, staki, staki. Stories za hongo kwa polisi. Staki. Viongozi wa hongo ofisini. Staki. Wizi wa haki makotini. Staki, staki. Ayo, bado Mr. Ballot Box hajanijibu. Nauliza swali bila aibu. Kwanini rap imezidi kwa inange suit imekuwa tourist attraction. Contraction ya virusi kwa wingi. Space ni less, gerezani admission ni mingi. Inabidi to strike ndio tusikizwe. Madaktari, walimu au sio? Elimu ni nguvu, watoto wetu wapite mtihani. Wakisi, semeni ndio. Wananchi, masikio kwa radio. Tujueka bei ya unga imeongezeka. Macho kwa TV tujue who owns Kenya. Nasikia politicians wamerejesta kwa slim possible. Mr. Ballot Box, unadhani utapenya? Do you think this is possible? So ironical, Turkana kuna fat possible. But thanks to Kenya for Kenya. Yes we can be responsible. Yeah, yes we can be responsible. Narudia tena nasema kwa sauti. Narudia tena nasema kwa sauti. Narudia tena nasema kwa sauti. Staki, staki, staki. Uzaji wa kura za vitana. Staki. Ukosefu wa maji na vyakula. Staki. Ukosefu wa kazi kila mahali. Staki. Staki. Yo, I quit. Nasikitika sikuzi politics imekuwa vitina. Wakenya tunakalia viti kusikiza. Baadaye kuzidisha tuna hustle, tuna parara. Mwishowe mshara ni nganga. Tunajivunia kuwa Wakenya upande wa michezo, elimu na barabara. Mbona tuzijirumisi wa Kenya tuwate hongo. Tunajiebisha na kutesana. Fafanua maana uchemshe bongo. Jogoa na wika huku kamba mkuuni. Pele Mr. Ballot Box, Mungu akirudi tutaingia zote ya binguni. Huu ni uzuni, misitu ubadilika lakini nyani ni wale wale. Wakenya tusimame bila aibu, tumpige nuki busu. Mr. Ballot Box ondi tuna vote, tupate nuru. Narudia tena nasema kwa sauti. Staki. Narudia tena nasema kwa sauti. Staki. Narudia tena nasema kwa sauti. Staki. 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 Story ya vita kikabila. Staki. Ukosefu wa maji vijijini. Staki. Ukosefu wa dawa hospitalini. Staki. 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 Stress yangu yote ndani ya box. Ukabila ndani ya box. Ufisadi ndani ya box. Shida zangu zote ndani ya box. Pombe haramu ndani ya box. Kura zangu zote ndani ya box. Ndani ya box. Ndani ya box. In memory of the 2007 post-election violence. Vote peacefully manze. Story ya vita manze. Staki. Staki. I quit. Yeah. Utane kwa debe.